사람을 보내. 님이 레오 님이 아무 아니 그게 제배 나 님이 니카이 나 님이 kama iko lunch kidogo watu wakule. Ndio kama viko na kiongozi sifa. Ndio. Muhimu, mimi naomba tafadhali. Mnajua Oparanya anamaliza tamu yake alienda nyumbani. Na mnajua hii kiti imekuwa kule kwa kina Oparanya sana. Ni muhimu tuilete pia huku. Watu wa huku pia tukue na tufurahie kidogo. Nitolea. Ndio nimeamua nitembee kwa kila kijiji. Niongee na wamama, niongee na vijana, niongee na wazee, niwaombe. Mimi nikiwa gavana wenu, hii mambo naona hapa Ikolomanya itakuwa. Ninaona kwamba stima hii inapita tu, ikipata inapita juu, ikipata nyumba ya permanent inaingia ndani. Ikipata nyumba ya matope inaruka. Nitakisha wa mama wamepewa pesa ya kufanya biashara. Kila ward iko na pesa ya basari, pia kila ward itakuwa na pesa ya biashara. Vijana nitahakikisha kwamba hizi contracts kubwa kubwa ambazo wanatumia greda kugwaruza. Hiyo greda barabara ndogo ndogo kama hizi ni vijana watakuwa wanatumia jembe na panga kuunda na county na walipa pesa inaingia kwa mfuko zao. So mimi ajenda yangu ni kuhakikisha pesa imeingia katika mifuko zenu. Na mimi naomba kama kijana mdogo tafadhali. Hii watu wamesimama na mimi. Wewe unaweza shinda mimi kuzungumza. Wewe ukiweka hapa Malala, uweke hapa Kalwale. Sio mimi naangusha hapa. Mtu yoyote ambaye anapinga Musali anapinga jamii ya Waluo.